Na hapa naomba nizungumze na vijana wa kiume ambao bado hamjaingia kwenye maisha ya ndoa. Kama ukikutana na mwanamke ambaye unapata shida sana kumpata, na bado baada ya kumpata inatakiwa ufanye vitu vingi sana vya kumshawishi ili akupende. Unamuonyesha wewe ni mwanaume bora, unamuonyesha wewe ni mwanaume sahihi, lakini unamuona yeye ni kama haeleweki. Unapambana sana kumvutia, unapambana sana kumfanya akuelewe, unapambana sana kumfanya akupende. Mimi nakwambia huyo mwanamke sio sahihi kwa wewe kumuoa. Kwa sababu wewe utamfukuzia kwa muda mrefu sana, utamshawishi kwa kumfanyia mambo mazuri, kwa kumpa pesa, kwa kumnunulia zawadi, kwa kumfanyia kila kitu ambacho yeye anatamani kufanyiwa na wewe. Na matokeo yake ni kweli anaweza akakubali kuolewa na wewe, lakini jiulize, katika hiyo ndoa wewe sauti yako kama mwanaume utaitoa wapi? Kama kumuoa tu umemshawishi kwa viwango vikubwa sana. Mara nyingi sana baadhi ya wanaume wamejikuta wakioa wanawake ambao hawawezi kuwaambia chochote. Yaani kujua kama huyu mwanamke mimi ninamudu au simudu, unajua kwa namna ambavyo upendo wenu unajengeka. Ukiona wewe unajitoa sana kwake, unalazimika sana kumshawishi kwa kumfanyia vitu vizuri, kumwambia maneno mazuri, kujitolea kufanya nini ili akupende, ukae ukijua hata ndoa itatakiwa uishi naye hivyo hivyo. Yaani ukimwoa mwanamke wa namna hiyo utalazimika kumnyenyekea, kumbembeleza, kuogopa kumwambia mambo fulani kwa sababu atakukalia juu. Yaani mwanamke yeyote yule ambaye umeshamuona mimi simuwezi, kwa sababu inatakiwa nimshawishi sana ili anielewe, kwenye ndoa utateseka, kwa sababu pia kwenye maisha ya ndoa itatakiwa uishi naye kwa kumshawishi vile vile. Matokeo yake utajikuta unajitoa sana kwenye hiyo ndoa, unateseka, huna sauti, unashindwa kumwambia vitu fulani, unashindwa kusimamia misimamo yako kama mwanaume, unashindwa kuwa na sauti kwake, yani mambo yatakuwa sio mazuri. Kwa mimi nakwambia mwanaume, mapema kabisa, ukishaona huyu mwanamke ninalazimika kumshawishi sana, natumia nguvu nyingi sana kuwa naye, kaa ukijua sio mwanamke sahihi kwa wewe kumuoa. Mwanamke sahihi kwa wewe kumuoa anaonekana tu, anaridhika na upendo wako, wala hautahitaji kutumia nguvu nyingi sana kumshawishi ili akupende. Kile kitu unachotumia nguvu nyingi sana kukishawishi kikae kwako, maana yake itatakiwa utumie nguvu nyingi sana kukilinda kwako siku zote. Kwa hiyo utashangaa umeoa mwanamke ambaye huwezi ukamwambia mke wangu hiki unachofanya unakosea. Huwezi ukamwambia mke wangu tabia unazozionyesha kwa watu mimi sipendi. Huwezi ukamwambia chochote kwa sababu unaogopa kwamba atajisikieje baada ya wewe kumwambia kitu fulani. Wanaume wengi sana wamejikuta wako kwenye hii mitego kwa sababu walishindwa kupima hivi vitu mwanzoni. Mimi nakwambia ukweli, mwanamke yeyote ambaye unatumia nguvu kubwa sana kumshawishi abaki kwako sio wa kumuoa. Yaani siku moja asije akakudanganya kwambie nimekubali baada ya wewe kufanya vitu vyote hivi, nimekubali kuolewa na wewe. Utateseka. Unajikuta unaoa mwanamke ambaye huwezi kumwambia chochote. Unajikuta umekaliwa. Unajua mimi niwaambie kitu kimoja. Mwanamke kuwa juu yako, wewe kushindwa kuwa na mamlaka na mwanamke wako, haitokani tu na mwanamke labda kuwa mjanja kukuzidi. No, inatokana na wewe kutumia nguvu nyingi sana kumpata huyo mwanamke. Wakati mwingine huyo mwanamke sio kwamba atakukalia wewe, lakini wewe utakuwa unamuogopa yeye. Sijui kama unanielewa. Namna ambavyo ulimpata kwenye maisha yako itatakiwa umlinde kwa namna hiyo hiyo. Mwanamke yeyote usije ukatumia nguvu kubwa kumpata kaka yangu. Usije ukatumia pesa zako, sijui ukamnunulia zawadi, sijui wewe unamwambia maneno mazuri, sijui wewe unampigia kila wakati, sijui unafanya nini. Mahusiano yoyote ya upande mmoja, yani ukiona wewe upendo unajitolea sana kuliko unachokipata kutoka kwa huyo mwanamke, ukae ukijua huyo hata nikimuoa maisha yangu yataendelea kuwa hivi hivi. Tena ndio yatazidi. Kuna baadhi wameoa wanawake mpaka watu wanashangaa, "Wewe jamaa mke wako huyu vipi?" Ndugu anakuambia huyu mke wako ana changamoto, lakini wewe kumwambia mke wako kitu unamuogopa kwamba yani huyu nikimwambia kitu anaweza kaondoka. Hii ni madhara ya baadhi ya wanaume kuangalia uzuri wa wanawake. Yani wewe unashindwa kuvutiwa na tabia za mwanamke, matokeo yake unaanza kumpenda mwanamke kwa sababu ya muonekano wake. Na baada ya hapo unaanza kutumia nguvu kubwa sana kumshawishi akupende. Yani kuna mwanamke asipokupenda utateseka kwa maisha yako yote. Yani kwa maisha yako yote utapoteza kila kitu, na huyo mwanamke hatojali wala hatokuthamini. Unajikuta unaingia kwenye ndoa ambayo hauwezi kuheshimika, haupendwi, hauthaminiwi, badala yake wewe ndo unalazimika kumbembeleza huyo mwanamke kila wakati. Mimi najua hautanielewa mapema kama usipotafakari kwa makini. Utakuja kunielewa baada ya kumuoa huyo mwanamke. Ninakwambia ukweli,
Kama yupo mwanamke ambaye unatumia nguvu nyingi sana kumfanya akupende, unamshawishi kwa kumfanyia vitu vingi sana, mimi nakushauri usimuoe huyo mwanamke. Hautakuwa na nguvu yako kama mwanaume ya kufanya chochote hata atakapokuwa mke wako. Hutoweza kumkosoa, hutoweza kumrekebisha, hutoweza kumsema, na badala yake utajikuta ukiwa unaishi umebeba mizigo mikubwa sana moyoni mwako kwa kushindwa kumwambia chochote yeye. Yani kuna baadhi ya wanaume hata kuwarekebisha wake zao wanaona ni makosa. Yani anajisikia hatia yeye mwenyewe, anaogopa kwamba atanichukulieje, nikiongea hivi atasemeje, nikiongea hivi labda ataondoka. Yani unajikuta unaanza kumuhofia sana mwanamke. Kwa hiyo mwanamke yeyote anayekufanya umuhofie sio mwanamke wa kumuoa. Hiyo ndio nakupa. Utajikuta unaishi maisha ya kuwa huna sauti, utaishi maisha ukiwa mnyonge kwa huyo mwanamke. Huwezi kuwa na sauti kama mwanaume, huwezi kuwa na mamlaka kwa sababu wewe ulikubali kujitolea kila kitu. Kwa hiyo mwanaume, ile hali ambayo unaingia nayo kwenye mahusiano na mwanamke, ujue kwamba maisha yako yote itakuwa hivyo. Ukishajiona kabisa kwenye haya mahusiano mimi najitolea kuliko huyu mwanamke, ukae ukijua huyo sio mtu sahihi wa kumuoa. Kwa sababu sasa hivi utamvutia, utamshawishi, utafanya kila kitu, ni sawa, atakubali kuolewa na wewe. Lakini wewe ulishawahi kukaa ukajiuliza swali, je, mimi ninaweza kuendelea kuwa na mamlaka kwa huyu mwanamke? Kama kwenye uchumba wenyewe tu unabembeleza, unalazimisha, unanunua zawadi, sijui unafanya nini, umfanyie kila anachotaka, akitaka hiki umfanyie. Yani mahusiano wewe umekuwa ndio unayalinda. Mimi nakwambia huyo mwanamke sio kwa ajili yako. Kiufupi naweza nikakwambia huyo mwanamke sio level yako. Mwanamke yeyote ambaye unaona huwezi kumudu kwa kuwa na mamlaka juu yake, usije ukamuoa. Mwanamke yeyote ambaye hawezi kukupenda wewe kama wewe, anataka mpaka umshawishi, huyo mwanamke wewe sio mwanaume anayemtaka. Hata kwenye maisha ya ndoa utaenda tu kuteseka, utaenda kuumia. Baadhi yenu unakuta wazazi ndo wanaumia kwa yale wanayoyaona unayapitia. Mzazi anakwambia, mwanangu, inakuwaje mke wako huyo? Na baadhi mnachukia hata mnapoambiwa na ndugu zenu, kwa sababu huyo mwanamke umeshamuhusudu mno. Yani nafika mahali watu wa nje ndo wanakuona huyu anateseka na huyu mwanamke, lakini wewe huwezi kujisaidia kutoka hapo. Lakini sio kwamba hayo maisha yako itakuwa hivyo tu. No, kuna kipindi na wewe kwenye maisha yako kitafika utachoka. Kwa sababu mwanamke unayemshawishi, na kwenye ndoa inatakiwa uishi naye kwa kumshawishi, baadaye na wewe utakuwa na uchovu ule wa kujitolea. Kwa upande mmoja unajitolea wewe kumpenda, kumjali, kumthamini, bado umfanyie vitu vya kumvutia, utajikuta unachoka. Anakuwa na tabia mbaya, hutakiwi kumwambia, unamuogopa, unamuhofia, yani unamlinda ni kama yai. Inafika kipindi wewe mwenyewe unachoka. Lakini sasa ubaya ni kwamba hicho kipindi ambacho umechoka, itakuwa ni rahisi kwa wewe kuivunja hiyo ndoa, kwa sababu utajikuta kuna vitu vingine vikubwa mmeshafanya na huyo mwanamke kiasi kwamba kujidisconnect tena kwenye hiyo ndoa inakuwa kazi. Kwa hiyo mimi nakwambia, kama hujaoa, kaa chini ufanye chaguo lililo sahihi. Hutakiwi kuoa mwanamke ambaye unatakiwa kutumia nguvu nyingi sana kumshawishi akupende. Unatakiwa kuoa mwanamke ambaye anakupenda naturally, yeye mwenyewe anakupenda, wala hataki umfanyie sijui mnunulie zawadi, sijui umfanyie nini, sijui nini na nini. Baadhi ya wanaume mnajiingizaga kwenye mitego nyinyi wenyewe. Huyo mwanamke sio kwamba amekuroga wala amefanya nini, ila wewe mwenyewe mwanzoni mwa mahusiano yenu uliingia naye kwenye mahusiano kwa kumshawishi. Kwa hiyo na ndoa yako yote itakuwa ni ya kumshawishi. Akifanya tabia mbaya utaogopa kumwambia, akikosea utaogopa kumuelimisha, kitu anachoenda tofauti utaogopa kumwambia. Yani unajikuta mke wako unamuogopa. Na ni wanaume wengi sana wako kwenye hii hali. Kwa hiyo mimi nakwambia wewe ambaye hujajiingiza kwenye huu mtego, usikubali kuoa mwanamke ambaye unatakiwa kutumia nguvu nyingi sana kumshawishi akupende, kwa sababu ule tayari sio upendo. Na wewe sio mwanaume anayekutaka. Ukikuta kwenye maisha ya uchumba unamshawishi sana huyo mtu, maana yake anakuona wewe kama wanyongeza tu. Yani yeye kwenye akili yake anaona kuna mwanaume mwingine sahihi ambaye ana deserve, ambaye sio wewe. Ukiona unapambana sana kujithibitisha ili mwanamke akuone wewe ni mwanaume sahihi kwake, ukae ukijua yeye anakuweka wewe kama option. Maana yake anafikiria kuna mtu mwingine sahihi sana ambaye atampata. Mwisho wa siku akimkosa atarudi kuolewa na wewe, lakini matokeo yake wewe utakuwa ni mdhaifu kwake, wewe utakuwa ni mnyonge wake. Hutoweza kujitetea kwa namna yoyote kwa sababu utakuwa umekosea step tangia mwanzo. Upendo wa kweli hauna masharti. Upendo wa kweli hauna mtu kutaka unifanyie nini na nini ili nikupende. Mtu akikupenda naturally atakupenda wewe kama wewe. Haijalishi wewe utamfanyia nini kwenye maisha yake au hutomfanyia nini. Kwa hiyo mimi nawaambia wanaume ambao hamjaoa,
mkae mkijua upendo sio kitu ambacho kinatakiwa kupewa vishawishi. Upendo ni kitu automatic ambacho mtu anaweza kukupatia wewe. Lakini ukiona wewe ndio unamvuta huyo mtu, unamshawishi, umfanyie vitu vizuri, sijui umpe zawadi, uwe unampigia simu kumsifia, sijui kumtafuta kila wakati, yeye unamuona hana muda na wewe, usijaribu kuingia kwenye ndoa na huyo mtu. Kwa sababu kwanza yeye alishakuona wewe kama plan B tokea mwanzoni, yani wewe ni mtu wa pembeni kabisa. Anakuweka tu kama mwanaume ambaye sio, yani wewe sio namba moja kwake. Yani yeye anakuweka wewe kama plan B. Anajua kuna namba moja wake atakuja, lakini sio wewe. Ndio maana wewe unatumia nguvu kubwa sana kumshawishi huyo mwanamke. Na mara nyingi wanaume wanaoishia kuoa wanawake wa namna hii wanakuwa ni wanaume wanyonge, wasio na sauti zao kama wanaume. Mamlaka inakuwa hakuna. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambaye unamshawishi kwa kumfanyia vitu fulani fulani, usijaribu hata mara moja kuingia naye kwenye maisha ya ndoa. Utakuwa mume bwege. Wale wanaume bwege unaowasikia ndio utakuwa wewe. Huwezi kujisaidia wala huwezi kujitetea kutoka kwenye mikono ya huyo mwanamke. Kwa mimi nakwambia mapema kabisa, usimlazimishe mwanamke yeyote kukupenda wewe. Usimshawishi mwanamke yeyote abaki kwenye maisha yako. Usimshawishi mwanamke yeyote akubali kuolewa na wewe. Yeye akubali kwa nafsi yake kwa sababu amekupenda. Upendo wa kujitolea upande mmoja ni upendo wenye mateso sana. Yani wewe usiponielewa, unaweza usielewe mpaka siku atakapokupata. Kwa hiyo nyinyi wanaume ambao hamjaoa, jichungeni sana. Mabinti wengi wa sasa hivi wamejaa hizo tabia. Wanataka wapate wanaume wa kuwaburuza. Kwa hiyo anatafuta namna ya kukuteka yeye mwenyewe mwanzoni. Unajua, niwaambie kitu kimoja, wanawake huwa wanapima misimamo ya wanaume mwanzoni mwa mahusiano. Kwa hiyo mwanzoni kabisa kwenye mahusiano yako, ile picha unayomuonyesha mwanamke, ukimuonyesha wewe unampapalikia sana, ukimuonyesha yeye huwezi kukaa bila yeye, ukimuonyesha yeye ndio wa muhimu sana, ukimuonyesha yeye ni wa maana sana, hivyo ndivyo anavyojiweka. Anajiweka kwenye kundi la kuwa mwanamke keki. Matokeo yake utakuwa unapata nguvu sana, yani unatumia nguvu kubwa sana kumshawishi abaki kwenye maisha yako. Kwa hiyo dharau huwa zinaanzia mwanzoni. Mwanamke anaanza kukupima, akisema kitu fulani na fulani unatetereka, nifanyie hiki unafanya. Anatafuta vitu vya wewe kutaka, yani anatafuta kukwambia wewe umshawishi kwenye vitu fulani pasipo wewe kujua. Nipatie pesa, nipatie hiki, ninunulie hiki, nifanyie hiki. Muda mwingine anakutikisa, anakuambia kabisa, mimi usiponifanyia hiki mimi na wewe basi. Anaona na wewe unakukuluka, unahangaika kumfanyia. Ndugu yangu, huyo mwanamke ukimuoa, usitarajie kwamba utakuwa mwanaume kwake. Yani wewe utakuwa ni zaidi ya mnyonge. Utaishi na mwanamke ukiwa unamuogopa. Kwa hiyo mwanaume, usimuoe mwanamke unayemuogopa, yani unayemuhofia kumpoteza. Usifanye kabisa huo ujinga. Utaishia kuwa mtumwa kwenye hiyo ndoa. Oa mwanamke ambaye unaweza kuishi naye kwenye maisha ya kawaida, ambaye mnapendana, ambaye unajua wazi kesho na kesho kutu hata akakosea, utakuwa na nafasi ya kusimama kama mwanaume ukamwambia mwanamke wangu, kwenye hiki na hiki unakosea, kwenye hiki na hiki uendi sawa. Yule mwanamke ambaye unaona kabisa unaweza kuwa na mamlaka kwake ndio unatakiwa kumuoa. Lakini mwanamke yeyote ambaye unatumia vishawishi kumshawishi ili akupende, usijaribu, utalia.